SF Ole Lenku is now calling on the government to reconsider abolishing boarding schools, as it has always been a big boost to education. Ole Lenku stated that abolishing them would disadvantage learners from pastoralist communities and introduce them to retrogressive cultures. Kama mfugaji na kiongozi kwa sehemu ambayo ni sehemu kame tutoe na sisi maoni yetu. Ni vizuri tufahamu kwamba sehemu kubwa ya Wakenya, hasa sehemu za wafugaji, hatuna shule za kutosha kwa ambazo za karibu kutosha watoto wetu kupata nafasi bila kwenda boarding schools. Haingekuwa mambo ya boarding schools, labda 70% ama hata zaidi ya jamii yetu ya Wamasai haswa ile ya watoto wa shule. Boarding schools ndio uti wa mgongo wa jamii yetu, na kuziondoa hizo boarding school itamaanisha Wakenya wengine watakosa elimu. Na kwa hivyo ni waombe serikali kuu na wahusika katika sekta ya elimu kwamba bado hatuko tayari kusema hatuhitaji boarding schools kama kajabu. And the Kuru governor has continued to defend her county cabinet.